Mambo yakoje Msimbazi? Kikosi kiko katika hali nzuri. Naiona morali ndani ya timu ni kubwa. Naiona ari kwenye kikosi ni kubwa sana. Nayaona maandalizi mazuri kwa ajili ya kwenda kucheza finali Sumbawanga. Narudia hivi. Nayaona maandalizi mazuri kwa ajili ya kwenda kucheza finali Sumbawanga. Nadhani watu wa Sumbawanga na mikoa jirani kwa maana ya Katavi, Mbeya, Songwe na hata Tabora wasogee kwa ajili ya mechi ya finali FA ya kesho kutwa. Ni kutimiza wajibu na lazima mechi ichezwe. Basi ni utaratibu tu. Hii kinatokana na nini? Ujue kwamba hii ni mechi ya kisasi Manara. Pengine mnaenda mbali sana kuanza kuiwazia finali wakati mna mlima hapa kati. Hakuna kisasi wala hakuna mlima, kuna kichuguu tu. Hivi mathalan ikatokea mmetolewa nusu finali, nadhani itakuwa mmetolewa kwa sababu ya kufikiria finali kabla nusu finali. Mifano huwa itolewi katika jambo la kweli. Huwezi kusemea mathalan katika haki. Mathalan inatolewa katika jambo la lingine. Kwa hiyo unahisi Simba ndo ana haki ya kushinda kuliko Yanga? Of course. Sasa Manara, ukitazama mechi mbili zilizopita, mechi ya kwanza ile pale 2-2, statistics msizungumzie historia. Unajua ngoja nilisema juzi mahali katika maisha kuna wakati unaweza ukapata fluke ukaokota mpaka hela. Ni kweli walishinda katika mechi ambayo kusema kweli walicheza vizuri kwa maana ya spirit, sio kwamba kucheza vizuri kwa maana ya kupossess. Spirit umezungumzia. Spirit sana kwenye mechi ile. Walistahili kushinda kwa sababu walipambana sana. Sisi tulipossess zaidi, tulitengeneza nafasi zaidi. Lakini wenzetu ile ari yao iliwasaidia kuweza kushinda. Nini kinakuaminisha Manara kwamba hakuna kitakachowazuia kwa Yanga Afrika, wakati unakiri kabisa kwamba Yanga katika mechi iliyopita walikuwa na spirit na unajua timu ndogo timu ndogo unapokwenda kucheza na timu kubwa lazima spirit iwe kubwa. Hiyo ndio inavyokuwa siku zote. Yaani timu ndogo ikija kucheza na wanakamia. Kwao walikuja wakakamia. Sasa shida kukamia na uzuri wake ikiangukia na fluke mnashinda. Lakini kuna wakati mpira unachezwa hata ukamie vipi. Kuna wakati mkubwa anabaki kwa mkubwa. Sisi ni wakubwa sana. Yaani hesabu mchezaji mmoja mmoja kutoka goalkeeper mpaka mwisho. Yaani kutoka goalkeeper mpaka mwisho. Namba 1 mpaka namba 11. Alafu hesabu na benchi la Simba, alafu hesabu na benchi lao. Majuzi nilisema mahali, niliulizwa kule Lindi, siri ya Simba kushinda ubingwa ni nini? Nikamwambia ni squad. Unajua watu wengi wengine wanasema ngoja subiri nimalize. Hao wengine wanakuwa wanasemea chooni, wanasema mimi nasemea kwenye radio nchi na nisikiliza, wanaambia wengine wanasemea wapi. Brother, ili ushinde ubingwa wa nchi yoyote ile, ukiacha hivi vinchi vidogo vidogo, hata huko La Liga unaposikia Spain nazungumzia habari ya Uingereza, ni kuwa na squad, sio timu ya wachezaji 11. We have a squad, big squad. Ndio maana umeona kwenye mechi na Namungo tuchezesha watu wengine kabisa na watakao kuja Jumapili. Mechi na Azam tuchezesha watu wengine kabisa na waliokuwa kucheza na Ndanda. Maana yake tunayo squad. Hiyo ndio siri yetu. Na squad hii itatumika kuiadhibu. Hatuendi kucheza hii mechi kwa maana ya kushinda. Tunataka kutoa kitu kinaitwa adhabu. Lakini Manara umekuwa ukiwaaminisha mara kadhaa mashabiki wa Simba kwamba sawa, nakubali Manara kwamba wewe ni msemaji wa mabingwa. Umekuwa ukiwaaminisha mashabiki kwamba tunaenda kushinda, lakini mwisho wa siku wanachoenda kukutana nacho uwanjani sicho. Kwanza nitakuwa msemaji chale kama naweza kwenda kusema bwana timu yangu imeenda kufungwa. Mimi nitakuwa msemaji chale. Imani huzaa imani, brother. Tulitoka kufungwa 5 na Vita, tukafungwa na Ahli 5. Siku 3 kabla ya press nikawaambia taifa hatoki mtu, hata Barcelona wakija hawatoki. Watu wakajaa pale wakitaka kuona hiyo Simba itakuwa, tukamfunga Ahli. Imani huzaa imani. Ukisema unakwenda kushinda mechi, wachezaji asubuhi saizi unajua ushakunywa chai.
wana stretch, wanacheza chess. Unajua sio je Simba pale kuna chess, kuna nini, unajua? Sasa hivi wananisikiliza msemaji wa nchi na utubia. Sasa vipi? Simona yule mwenzangu kakimbia. Sikubaliana leo jana mmetuambia Edo kanipigia simu. Yuko njiani na mkumbana na foleni. Wapi shekhe? Njiani wapi? Mtu kona na kamlandizi. Njiani mimi natubia afu anaweza akasogea. Mwambie yani wachezaji wanajua wamefocus kwa image kwa sababu hakuna excuse ya kutowafunga Yanga. Hakuna. Wachezaji wanajua wana Simba hawatahitaji excuse, any excuse katika mchezo huu. Kwenye mchezo wa kishukutu hakuna excuse ya fluke, hakuna excuse wao walikuwa na spirit zaidi, hakuna excuse yoyote isipokuwa ni kushinda. No, yani unatuleteaje excuse na kikosi chetu kile? Mara ya kwanza unasema fluke, mara ya pili utatuambia excuse gani? Lakini Manara mpira unadunda. Na hao wachezaji wanajua mpira unadunda. Mpira unadunda mara moja na maudunde kwao kwa tusie usidunde mara mbili. Yani mimi kusema kweli nimerudi nao kwenye ndege nikawaambia sikilizeni guys. Tunakwenda kucheza na Azam kama njia ya ile jambo letu. Hatutaeleweka. Yani na sio mimi, nyinyi wachezaji hamtaeleweka na mamilioni ya washabiki wa Simba. Hawatawaelewa. Yani unajua kama mnavyosema mpira unadunda, lakini hauwezi kudunda mara mbili kwao. Ubora wa kikosi chetu. Namna maandalizi ya timu yetu, namna mipango iliyopo kwenye klabu, angalia camp yetu, angalia hivyo. Ushasikia mchezaji wa Simba anaropoka anadai na goma mshahara sijalipwa miezi miwili, ushasikia? Katika si story za zamani, yani Simba hizo ni hadithi za zamani. Ni hadithi za kina Abu Nuwasi. Vipi timu ambayo inapata kila kitu imeshindwa ubingwa kwa tofauti ya points ambazo hata hazihesabiki, kwa goal difference ambazo hata hazihesabiki, unakwenda kucheza na timu ambayo umeiacha points kibao, unaizidi kwa magoli ya kufunga, kwa tofauti ya magoli ya kufungwa, kwa points, kwa maandalizi, timu inapata kila kitu, useme mpira unadunda? Wana Simba hawezi kuelewa. Yani wachezaji nimewambia na nimeiona focus yao na wanajua. Juzi Bwana Mohamed amezungumza na wachezaji mmoja akiwaambia umuhimu wa kushinda hii mechi. Na mimi naomba ndugu zetu na watani zangu, Simba tulifungwa tarehe 8, si ndio? Ndio. Nyie mlipata kusikia lalamiko lolote la muamuzi, TFF au bodi ya ligi kutoka mtu wa Simba, hata mshabiki wa mtani mndio kusikia? Hapana. Hamjawahi kusikia? Haikusikika. Na sisi tunaomba baada ya mechi ya Jumapili wasianze refa. Bodi ya ligi ilipanga mechi saa 11 jioni. TFF imemchukua. Tunataka iwe fair game kabla na baada na kwenye mchezo wenyewe na baada ya mchezo. Matarajio yetu ni waamuzi watachezesha kwa haki bila pressure, kwa sababu unajua wenzetu wako very smart. Wako smart kwenye eneo gani? Yani wao huanza kuwatisha waamuzi ili wawape favor kwa kisingizio Simba inabebwa. Kwa hiyo utumia hiyo wanawatishaje sasa? Kwa mfano kama mpaka sasa hivi bado muamuzi atakayechezesha hajulikani. Kwani wao wanasema, unajua wanasema nini? Sisi tunajua tu. Refa washazungumza nayo. Ndio lugha zao kabla ya mechi. Waamuzi watakayepangwa, please msichezeshe kwa pressure ya mtu yoyote. Nendeni katekelezeni sheria 17 za mchezo. Ikibidi penalty, toa penalty. Ikibidi red card mchezaji wao wetu kafanya rafu, mpe red card. Ikibidi chochote kile cha haki kitendeke. Watanzania wanasubiri mshindi halali kwenye hiyo mechi bila pressure. Na nakuhakikishia kwa maelezo unayotoa Haji, kwamba kikosi kimejiandaa vizuri, morali ya kutosha ipo, na mechi mliopoteza mwanzo ilikuwa ni fluke, na ile sare pengine nayo ni fluke tena ambayo iliapia. Sare nayo ilikuwa ushindi wao? Hapana, kwa sababu kwenye dabi mara nyingi ukishakuwa uko mbili mbele zinarudi. Of course, na ndio maana sare ile iliwauma nyinyi kuliko wao. Nani ilikuwa mbele muuma? Wewe of course ulitanabaisha hilo swala. Lakini hapana, ulitanabaisha. Uliongea Haji, uliongea wapi? Sio Haji. Tuchukulie mfano wanachama na mashabiki wa Simba waliumia sana. Swali langu, ngoja nende kwenye point ya swali langu. Nilikuwa namuuliza Haji hapa, alikuwa anatanabaisha namna gani ambavyo
michezo mingine walipoteza, mchezo ule uliopita walipoteza kwamba walizidiwa ari. Sasa hivi wanaonekana Simba wako na ari, maandalizi ambayo yako sahihi mwenyewe kwa maelezo yake anavyozungumza. Lakini sasa na swali ambalo namuelekeza kwamba wana Simba hawatokubali excuse yoyote kutoka kwa wachezaji wao kama watapoteza mchezo wa nusu finali. Je, itoshe kusema kwamba kama watapoteza mchezo huo maana yake Simba ameshindwa Yanga kwa msimu huu? Unajua, si nadhani maelezo yangu alinioka sana. Unajua kuna jambo ameeleweka, umemwelewa lakini vizuri maana. Yaani kwa maana kwamba anachosema kwamba iwapo kama watatufunga, nimesema hivi, hakuna iwapo katika vitu serious. Tutoe iwapo mkifungwa. Hatufungwi. Kwa nini msifungwe na ni mchezo maana? Sasa si ndishatoa maelezo. Mbona mlifungwa mwanzo? Mbona unaniuliza swali ambalo nilishatoa maelezo kwamba fluke brother haiji twice. Fluke haiji twice. Sisi leo mimi niliwahi kusema hapa katika kipindi kilichopita, kama mnakumbuka, nilisema sisi tuliwafunga Vita lakini tulifluke. Yeah. Sikusema hapa? Yeah, wisema. Lakini baada ya wiki tungemchezea na Vita pale pale Taifa wangetufunga. Al Ahly hapa Taifa wangetufunga. Nchi nzima, wewe ndani ya nafsi yako unajua Yanga walifluke. Yanga wenyewe wanajua walifluke. Kocha wao walisema tumefluke. Nenda kwenye statistics brother, mpira uongopi. Unazidi ball possession 65 kwa 35. Hiyo mechi mlosema 2-2, angalia ball possession tulowazidi. Fluke hizi haziji tu kwamba unasema fluke. Yaani mimi nakwambia hivi, Yanga waliombea kwanza ligi isirudi. Nchi nzima hakuna hata mwana Yanga mmoja ataka ligi irudi. FA ndo kabisa wakuitaka. Wanajuta. Na bahati mbaya sana walifanya mchezo wa hadaa mechi na Kagera, tunacho kisasi. Mpira lazima uchezwe kwa haki. Wao wasemaga Simba na dhulumu. Mechi na Kagera simdiona kilichofanyika. Sasa sisi tunaenda kuwalipia Kagera na Watanzania wote. Mnaenda kuwalipia dhuluma au mnalipia nini? Dhulma. Ukuiona wewe? Kwa mnaenda kudhulumu. Atulipi tunawafunga lakini wenyewe mbona hawasemi kama wamedhulumiwa? Tujasikia kama wewe hujamsikia Meki Maxime mpaka machozi yanamtoka. Shaka vipi? Kaongea mpaka machozi yanamtoka na quick. Yule mchezaji wao anajua sana anaitwa nani yule? Awesu. Kasema mpaka leo sijajua ile kadi ilitokaje. Mpaka yani, hebu ngoja wewe kwanza ushakusikia wapi? Mimi ngoja niwape kisa kimoja. Mimi nilikuwa nacheza mpira zamani. Timu yetu toka Kariakoo United ilikuwa wakati wa Mafia Mobu, tunacheza timu moja inaitwa Dafaya. Kina Anwar Kaito. Mzenda kwambieni. Sasa ile mechi tukifungwa tunashuka daraja la kwenda la 4. Wakati tuko daraja ya 3. Ikabidi mimi sasa niombe jamani, bila kumwambia Mwenyamili atusaidie. Refa alikuwa Mwenyamili Mwenyimadi. Alikuwa mchezaji zamani wa Yanga. Unamjua yule bwana? Kwa bwana lazima Mwenyamili atengenezwe. Watu wakamfuata, alikuwa anakaa gerezani marehemu Mwenyezi Mungu amrahamu. Viongozi wetu wakamfuata. Mchezo hiyo unaijua? Kufika pale ndani uwanja akatuambia jamani, sikilizeni. Kwanza kabla ya mechi akatoa anatukagua, lakini timu mnayo? Anatuuliza refa, timu mnayo? Sio nawapendelea tu. Mtafika kwenye boksi. Basi mpaka half time bwana, bila bwana. Wakati tunaingia half ya pili anambia jamani, nyinyi mnapambana kupeleka mpira kwenye box pale. Lazima tushinde tu ndo tushuke. Na Dafa wanatakiwa washinde waende kwenye nafasi nyingine, yani kuingia kwenye makundi ya. Basi kama dakika 70 hivi. Mimi nimeruka juu, bahati mbaya Anwar Awadhi akanisukuma. Lakini ilikuwa kata sio mita 18, ni kwenye mita 30 yani kutokea golini. Sio mita 18. Mwenyamili akapiga pinga. Alafu akauchukua ule mpira akaudaka yeye akaona kimbia kwenye box. Kafunika kaenda kwenye box. Kakimbia mpaka kwenye box. Wale Dafa na mzonga, unajua mechi ichezewa ya wingi. Zamani mechi za football hizo zinachezewa ya wingi kule jeshini ili msipigane. Basi ukawekwa mpira tuta, Wadafa hawana cha kumfanya. Wanajeshi wako nje. Mimi nikauseti ule mpira nasema penalty napiga mwenyewe lawama hiyo. Mimi ndo mwenye bango la timu. Basi kupiga chuma kagonga Besela nje. Akapiga irudiwe. Golikipa katokea. Alafu wakati alipoenda kuhesabu ile miguu mara ya pili, nimemuona kabisa, unajua zamani studio na hesabu watu 12, yeye kahesabu watu wa 10. Kaniwekea kwenye 10, alafu kanambia wewe Anisi ukikosa sina lawama. Akambia ukikosa sina lawama. Mita 10 utakosaje penalty? Nikauweka ndani ya kamba, dakika 70 ule bwege kaweka katikati kama ile mpira, sema mpira umeisha. Umeisha. Tungeelewa ungesawazisha. Sasa ndio chokifanya ile faduzi, kamruka ule
Yaani alocheza rafu Nyoso yeye kamruka kadumbukia ndani referee. Afa kuchukua mpira akamsetia mtu. Akaambia njoo uchukue bana ufunge bana Kaseke bana. Hatuwezi kukubali mpira hii. Lakini haya yote ya nini? Yote haya walitaka tu kuprove kwamba wao wanaweza kutufunga tena. Sisi tumesema wallah subiri Jumapili mechi itachezeka. Ngebe kwa sababu unajua jeuri yote kelele zote za Yanga zote zile ile fluke zote hizi mwaka huu tumeteseka kwa lakini wanafanya birthday kila tarehe 8 lakini Manara inasemekana mnawezeka kuwafunga Yanga kwa hivi sasa kwa sababu hamtajisikia raha Simba wanakuwa mabingwa alafu wameshindwa kuifunga Yanga katika msimu huu. Uko right. Raha ya ubingwa ni kuwafunga Yanga na bahati mbaya sana kwao wamejitakia kwa sababu ongeza kuendelea sherehe zao kila tarehe 8 birthday. Sasa Jumapili baada ya Jumapili kutakuwa na birthday tena. Kwa hiyo hata shamra za ubingwa wa Simba kazishikilia Yanga. Maana yake akiwatoa FA hata raha ya ubingwa haipo tena. Mwingine sijui sikuelewi. Shamra za ubingwa kazishikilia Yanga vipi sasa? Maana yake furaha zote za ubingwa kazishikilia yeye. Nani kakwambia kazishikilia? Akiwafunga atakuwa katia mchanga sasa. Sasa kwa nini unazungumza kitufunga? Kwa nini tunazungumzia kitufunga? Kwa nini na wewe unazungumza bali ya kufunga tu? Kwa nini sema nenda pale kucheza na watoto wenzetu? Nenda kucheza na wanaume wenzetu, wakubwa wenzetu. Lakini wangani akitufunga, kwa nini atufunge? Swali kwa Manara. Unajua Manara ameongea vizuri sana na ana haki ya kuongea hayo ambayo anayaongea. Ni mzoefu sana wa soka la Tanzania, Afrika hata barani Ulaya huko. Lakini dabi zinaamuliwa na ubora wa kikosi. Mara nyingi dabi inaamuliwa na ubora wa kikosi, ingawa ni kwa zipo asilimia nyingine wakati fulani kikosi bora kinaweza kisipate matokeo, lakini ukiangalia dabi nyingi zizo matokeo yake kikosi kilichokuwa bora mara nyingi kimeshinda. Ndio. Na bahati nzuri this match hakuna sare. Lazima mtu afungwe hapo. Hii ni hakuna sare. Kwa hiyo lazima mmoja afungwe. Mimi sisemi hivi tu kwa sababu ya tambo na wala sisemi kwamba tunawadharau Yanga wala sisemi kwamba Yanga wana kikosi dhaifu sana. Kweli sisi tuna kikosi bora kuliko wao. Lakini pia kwa sababu ya hiyo neno yenyewe la dabi na kwa sababu Yanga wana ile unajua katika hali ya kawaida hapa katikati umeona mgogoro wao labda na baadhi ya wachezaji wao, kwa mfano Morrison. Kwa mfano hatuna uhakika lakini tunawaona tunawasikia mitandaoni kuhusu Shishimbi. Lakini hata yule mchezaji wewe Shishimbi umesikia nini? Si mitandaoni tunasikia sijui kagoma mkataba mpya na yule mchezaji Mzanzibari nani yule? Isabanka. Juzi ndo kaitwa tena. Manake unaona hiyo ni dalili ya ni zile alama za timu ndogo. Yaani uwezi timu ambayo iko well organized inafanya vitu kama hivyo club kubwa kama Yanga. Kwa hiyo yenyewe imejishusha. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbali utakachofanya ni kuboost morali ya wachezaji. Lakini haiwezi kuwa juu. Umeona kwa mfano Morrison mchezaji mzuri sana. Angalia jinsi alivyofunga goli na Kagera. Ushangiliaji wake tu unakwambia kuna something wrong. Unakupa swali. Yaani unaona tu namna alivyoshangilia. Yule kwa hiyo tena umtengenezee sasa uanze kukaa naye chini. Lakini kubwa haiwezi kujengwa katika hiyo. Lakini Manara nyinyi pia mmekuwa mkihusishwa pengine kwenye hili swala la Morrison. Japo si mara ya kwanza leo tunalizungumza kwako. Morrison wala hatuna mpango naye wala hii ni uoga tu. Unajua kila mchezaji mzuri na kila mchezaji mkubwa angetamani kucheza Simba brother. Kweli nakwambia sisi tumejitahidi sana kuweka mazingira rafiki kwa wachezaji. Angalia camp yetu. Angalia sisi tunakaa first class apartment Dar es Salaam. Mpaka mageneral wa kijeshi kutoka nchi tofauti wanakaa pale. Ndipo pokaa wachezaji wa Simba. Angalia namna timu yetu ilivyo, mishahara, namna ilivyo kwenye social media, namna wachezaji wetu walivyo. Kwa mchezaji yoyote leo anayecheza Tanzania au aliyepo anayejua ligi ya Tanzania anatamani kucheza Simba. Lakini kwa Morrison hapana. Hatujazungumza naye, hatumuhitaji. Lakini
yeye kama binadamu kama mkataba wake unaisha labda sijui. Ndio. Na hili swala la Morrison bila shaka lipo katika kamati ya sheria na adha wachezaji. Kwa nini swali langu la kwanza nimemuuliza Manara kwamba dabi inaamuliwa na ubora wa kikosi ama vipi? Yes. Atanikumbusha katika misimu mitatu mfululizo, misimu iliyopita Yanga chini ya Manji, Simba walikuwa hali tete, lakini wakienda uwanjani Simba wanapata matokeo katika kumbukumbu zangu. Yes, you are right. Ndio nasemaje, lakini ngoja nikwambie tulipata matokeo tuliofunga mechi moja goli la Okwi. Ndio. Kama unakumbuka. Ndio. Kuna mechi walishatangulia goli 3. Tukaingiza watoto kina Galas, kina Ndemla. Ndio. Tukina tukasawazisha ikawa 3-3. Huwa inatokea, lakini sio mara nyingi. Ukiangalia katika kipindi hicho wao wametufunga nyumbani na ugenini. Nyumbani na ugenini. Yes. Sababu walikuwa na kikosi bora, ukiacha mambo mengine lakini walikuwa na kikosi bora. Mimi siku moja niliwahi kuambia wenzangu, Simba hapa. Sawa, tunaweza tukalalamika baadhi ya mapungufu ya marefari na nini, lakini ukienda kwa mchezaji mmoja wakati ule wenzetu walikuwa na timu. Una Kevin yuko katika kiwango chake kabisa. Busu, una Haji Munyingwale, una Juma Abdu. Pale katikati una watu wakina Kamusoko, Haruna. Ile Kamusoko lilivyo. Kuna Haruna, kuna Ngoma. Yaani walikuwa na timu ambayo kwa walikuwa na timu ambayo ilikuwa na deserve kushinda ubingwa. Bahati mbaya sana sisi si rahisi Waswahili kukubali ubora wa mwenzio. Yaani ni sawa sawa sisi sasa hivi kwa mfano, yani hata Yanga kwa mfano tukiwafunga kiukweli tunastahili kushinda hiyo mechi, hakuna shaka yote. Kwa hiyo wakitufunga ni ile unajua kama ndio maana watu wasema sasa tunafungwaje? Ndio maana nasema hakuna excuse. Ndio. Unafungwaje? Yaani una chama. Hebu ngoja, jamani, hivi chama una chama. Unamuelewa? Jamani. Swala la nabii jamani. Hivi chama awe katika ubora wake anazuilika. Haya, nenda kwa ule Mikiso. Na kutajia watu watatu tu nenda kwa Kahata. Yaani hao watatu wakiwa katika ubora wao wanazuiwaje na Yanga? Ipi jamani, ipi? Sasa ndio nasema kama mpira fluke. Labda Mwenyezi Mungu unajua wakati mwingine huandika mambo yake pale anapotaka. Mwenyezi Mungu ndio uwezo wake. Aenda akafanya miujiza tukafungwa. Possibly. Kwa Mwenyezi Mungu hilo jambo ni sekunde, lakini hebu fikiri, acha hiyo nguvu ya uungu. Nature kibinadamu itake cause wanasema. Sisi na Yanga mchezaji mmoja Chama, Kahata, Mixon na kutajia watu watatu. Wewe katika ubora wao wanatuzuiaje wale? Aje. So ulize Azam tulipiga pasi milioni 8,779,000. Yaani unajua brother, ngoja nikwambie. Hii mechi ukenda kiuhalisia. Simba na Yanga anahitaji zaidi hii mechi kuliko Simba. Kwa sababu yeye anahitaji kushinda ili akapate nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Sisi tayari tuna tiketi yetu mkononi. Lakini ukenda katika muktadha huo mwingine, pia sisi tunahitaji zaidi ushindi kwenye mechi kwa sababu tunataka tulipe kisasi cha kufungwa. Umeona utamu na ugumu wa hii mechi. Kwa hiyo hizo vitu vyote hivyo na wachezaji wetu bahati mbaya sana karibu wote ni watu wa social media. Hawa wanaona comments, wanaona athari ambayo washabiki wetu waliipata kutoka tarehe 8. Wanapata ile kibinadamu, yani imani ya kibinadamu ambao wachezaji wetu, washabiki wetu waliipata. Watu wetu waliumia sana brother. Yaani unajua kufungwa sawa ni sehemu ya mchezo, lakini kufungwa katika ubora wa kikosi chetu, jinsi timu inavyowekwa vizuri kambini, mishahara itaumiza sana watu, washabiki, wachezaji wetu. Mimi nawaomba, najua mnanisikia, na itarejewa kwenye YouTube, na itarejewa kwenye mitandao ya Wasafi. Yaani hapa hata kama yuko chumbani anaangalia Wasafi. Please. No excuse for image. No excuse. At all. Hatuwezi. Shekhe tutaishije? Hebu ushajiuliza. Hakuna samani. Manara tumefungua line zetu, kuna maswali. Tukifungwa kesho. Ile mechi imeisha bahati mbaya. Na it's okay, lakini nasemea. Nishawaambia hivyo tena. Mimi ujue na tiketi ya mwaka mzima ya Emirates. Bahati mbaya Emirates hawaji Tanzania mpaka mwezi. Na kwenda kokote duniani. Mkifungwa kesho kutwa nitanyata na gari yangu
Nitanyata, nitakuja kutokea nchi yote ambayo kama Rwanda, kama wapi, nitarukia ndege yote hata kama inanipeleka Somalia nikakae. Nitakaje mimi? Yanga tufunge na kada. Hiyo ni ahadi ya mkuu wa habari na mawasiliano wa mabingwa wa soka Tanzania Simba Haji Sande Manara kwamba wakipoteza katika mechi ya kesho kutwa basi yeye bana itabidi atoroke nchi. Si hatari hiyo. Lakini tukiacha hayo, nasema mimi naungana mkono na washabiki wetu. Na hii jamani hatuiwekezi kokote pressure. Nilimwambia Clatous Chama Mbeya na kuwekea pressure kwenye kichwa chako. Nimwambia na kuwekea pressure kwenye kichwa chako. Unajua mchezaji atakiwa pewe pressure. Mimi nikamwambia no, kwa hii mechi na kuwekea pressure kwenye kichwa chako. Wewe ni star wetu. Prove watu wewe ni mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa. Nilimwambia na unajua haiwezi, yani unajua mimi sitaki kuelewa. Unajua mimi nitaweza hiyo mechi ikitokea bahati mbaya tumefungwa, wallahi kwanza wanaweza kaniua, wakanisababishia mauaji, wakanisababishia madhara kwenye moyo wangu, wakanisababishia matatizo. Sasa wachezaji kama watakubali na sio mimi, tajiri yuko Abu Dhabi sasa hivi. Wewe atakuwaje ikitokea bahati mbaya hiyo? Viongozi wa Simba watakuwaje? Wanachama washabiki watakuwa. Lakini si dharura zinatokea pia. Wachezaji wanaweza wakaamka wako tofauti kabisa siku hiyo. Na excuse hizo hatuzihitaji. Kwa nini excuse hizo zitukute sisi? Unajua ngoja nikwambie. Mechi iliyopita ambayo Yanga walitufunga na nilisema na nairudia kuisema. Walichokifanya Yanga ni kuwa na ile kugongana mwanzo mwisho. Kitu ambacho Simba hawaenjoy. Simba hawawezi kuenjoy football, lakini sisi sasa wakija tena kugongana kwa sababu sasa hivi tushapata mbadala wa kugongana. Unajua kuna timu ilikuja na kugongana kama nani? Azam. Unagongana na wapi wakati wale watu wakuti? Unagongana na wapi? Wewe kwa mfano Barcelona utagongana, mnakutana mpaka mgongane. Ndio hivyo kwa sasa hivi ni Azam sio walikuja kugongana, walitukuta. Unatuona? Wala utuoni hivi. Alafu kingine unajua Yanga wana ile mentality ya uyanga. Uyanga manake ni ubishi. Yani uyanga manake ni ubishi. Bishana mpaka ufe. Kwa hiyo ile spirit wameihamisha, kuna wakati na walihamisha hata kwa wachezaji wao. Kwamba sisi tunaweza. Unajua hivyo kama umecheza mpira unajua mnapoenda kucheza na timu kubwa. Yani ile mnavyohamasishana wenyewe kwa wenyewe wachezaji. Tunapambana, weka, ruka naye, anza, kimbi, unaelewa? Sasa hivi tushapata mbinu yake. Ila na hofu yangu ni kwenye ile jambo la COVID-19. Sasa nikawa natania jamaa jana naambia sasa. Hivi COVID kwa maana corona iko kwetu tu sisi watu wa mpira? Kwa nijiuliza kwa sababu hebu jiulize. Edo, mimi na wewe tunakutana sana club. Kumbi, Mason, Elements full. Leo Ijumaa. Kwa mfano leo Ijumaa full house. Juzi nilimuona Mheshimiwa Rais anazungumza na waumini wa kanisa moja kwenye YouTube. Full house. Dodoma kule. Ukenda makanisani na misikitini full house. Wakati nakuja hivi napishana gari zinazotoka Mbezi Beach kwenda mjini full. Huko hazizuiliki. Isipokuwa kwenye mpira tu. Jamaa yangu akaniambia unajua mpira kwa sababu ni watu wanakuwa 60,000 kwenye madisco na misikitini wafike 3,000. No. Tena 60,000 ile ndio kwa sababu uwanja ni mkubwa zaidi na kuna nafasi kubwa ya hewa. Mimi sisemi kwamba nawapangia, lakini serikali iliangalie kwa sababu kwa mfano kesho kutwa. Mimi unajua sijafanya promo na sitaki kufanya promo, naogopa kwa sababu ya COVID-19. Nikifanya promo nimewajaza watu nje watakuwa wakai. Kwa hiyo sifanyi promo. Lakini utawazuiaje wana Simba wanaotaka kwenda final? Maka Yanga anajua hawaji kwa sababu kuna mazingira yenyewe purchasing power ya watu wetu na ilivyo. Anajua kwa hiyo kiuchumi hawako bien. Kwa hiyo hawaji. Of course hawaji mpira. Kwa hiyo sisi tutajaa. Sasa nataka nitamuza Dr. Abasi kakaangu, rafiki yangu, mkubwa wangu. Niwafanya, hebu anishauri niwafanyaje wale washabiki wa Simba. Wewe ushauri wako ni upi Manara? Ushauri wangu waache tunalitotishe. Ala corona ipo bwana. Wewe midua ile unayomba Magufuli corona ipo. Magufuli kapiga midua hiyo wale mashehe makanisani wapi? Midua yote ni
hivi nyie corona kweli bado ingekuwepo, sisemi kwamba ishaondoka, msinukuu vibaya nikatoka nje hapo nikawa kutomekana defender yao PT wananisubiri. Sinihukumu, sitaki mambo ya jela uzeni, siwezi. Ni hivi, kama kweli corona ingekuwepo, kwa nyomi mnaoliona kwenye madaladala, kwenye misikiti na makanisa, kwenye maklabu, kwenye mabaa, wallahi nchi sasa tungekuwa tunabaki mimi na watu wachache sana. Mabingwa kwa mara ya 3 mfululizo na kauli yako ambayo uliwahi kuitoa huko nyuma, kipindi fulani ulisema kwamba mnatamani sana taji hili, safari hii kile kikombe kile ambacho mmepewa juzi kule Ruangwa mpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipi hilo liko namna gani? Kweli anastahili kwa sababu Sheikh, bila ligi ingechezwa jamani. Sikuna nchi za wenzetu hapa mpaka leo hawajaanza ligi. Na wengine wamefuta kabisa. Kwani tusimpe hiyo heshima? Sisi Kabatini brother tuna vikombe 59. Ndio club yenye trophies nyingi kuliko club yoyote Afrika Mashariki. 59. Why kimoja cha 60 tusimpe bwana mkubwa? Akakaa nacho kiamua Ikulu, akiamua kakaweka Chato, akiamua kakaweka Chamwino, anakaa nacho sababu kikombe ni heshima kwake. Kwa hiyo hili liko kwa bodi ya wakurugenzi wa Amue. Tutaomba, mimi nimetoa mapendekezo. Bodi yetu sisi uzuri wake iko flexible. Halafu ngoja, bodi gani namkatalia rais? Unataka kugombalisha bodi na rais? Wewe vipi? Haiwezekani. Unawaachaje wa mashabiki wa Simba? Niwaombe washabiki, sio wa Simba tu, niwaombe washabiki wa mpira tuendeleze ule utamaduni wetu wa kutaniana kabla na baada ya mechi. Inanogesha ile nani, lakini tuna kama balozi wa Azam ambao ndio wenye kombe hili, niwaombe pamoja na kwenda uwanjani tusisahau kulipia vingamuzi vyetu, na tuendelee kuwashawishi wenzetu walipie vingamuzi sababu hiyo mechi ni ladha tofauti. Lakini la mwisho niwaombe na kuwasihi sana TFF na bodi ya ligi watuletee waamuzi ambao watakuwa wanakuja kuchezesha sheria 17 za mpira. Naamini wanaweza katotea jopo la waamuzi 6, moja laini. Sababu mimi unajua mimi sitapenda yako mapungufu ya kibinadamu. Yes. Lakini timu moja ikiwa imebebwa, imependelewa, hamna raha. Kwa hiyo hata watu wa Yanga nadhani wanatamani hivyo na sisi tunatamani hivyo. Lakini kubwa tunakwenda kwa ajili ya kupata matokeo. Wazee wangu, wachezaji wangu na waita wazee wangu, na waomba. Mimi mnyonge. Najijua mwenyewe moyo wangu ulivyo. Najijua mwenyewe nilivyo. Mambo na watoto wangu wadogo wanasoma. Sijamaliza kusomesha. Na waomba ndugu zangu, oneni huruma wale watoto wangu. Kunitoa roho yangu. Wachezaji wangu chonde roho yangu hii. Bora nife vitani napigania Tanzania, si mambo ya mpira kwenda kuja kuuana saizi. Tafadhali, mimi bado dunia naitaka. Haya ni utataniwa wewe. Sio kutaniwa, unaweza ukafa. Kutaniwa mimi utani huo unisumburu. Kwanza ukapata pale, ukapata hara tatu ukafa. Yaani mfano baada ya dakika 5 ushapigwa goli 2 au fi. Unakufa. Kwa nini waniue? Au unaongeza goli 2 baada ya dakika 10 unapigwa dala. Si unakufa. Kwa nini muue watu? Kagera tu atakuwa sio. Sheikh, unaweza ukafa bila radhi na unajua mimi nilikwenda siku moja hospitali wakaambia nina moyo mkubwa kuliko tenki la maji. Wasema Korea watakuniua. Hospitali nyingine hizi. Jamani, kwa nini? Asante sana Haji Sande Manara, mkuu wa habari na mawasiliano wa mabingwa wa nchi